husika ni wao wao. Bwana Gachagua ni mtoto yake. Na tuka rekebisha uchumi. Uchumi hii hata mrutu akae miaka 100 hawezi kurekebika. Vile wanafanya kazi. Kwanza walifanya mpango ati kuna shirika ya serikali ilikuwa inaitwa KNTC. Ilikuwa imefilisika, imelala. Wamepofua hiyo shirika. Wakasema nataka kutuma hiyo shirika kuleta bidhaa kutoka ng'ambo ili gharama ya marisha irudi chini. KNTC. Pesa ikawekwa kwa hiyo KNTC. Hiyo pesa inapewa kwa makampuni yao wenyewe. Wao ndio wameleta mahindi kutoka nje, wameleta ngano kutoka nje, wameleta mchele kutoka nje, wameleta sukari, wameleta mafuta ya kupikia. Hiyo yote inaletwa inapita hapo Mombasa kwa bila kutoa ushuru. Lakini inauzwa katika soko la hapa na bei ya juu kuliko yale ambayo imetengenezwa hapo kwetu. Sukari imetolewa nje inauzwa hapa kwa bei ambayo ni juu kushinda kwa sukari ambayo inatoka hapo Sony factory. Sasa hiyo inaenda kwa wapi? Kama mfuko ya marafiki ya Bwana Ruto. Hiyo pesa yote inaenda kwa mfuko ya marafiki ya Bwana Ruto na yeye mwenyewe. Tulisikia mambo ya KEMSA. Ile mambo ya KEMSA ya kununua hii neti ya nini? Ya mbu. Tulisikia hiyo. Wale ambao walihusika kwanza walifuta ile nini permanent secretary. Lakini wale ambao walihusika ni wao wao. Bwana Gachagua ni mtoto yake. Wale usika na hii mambo.